Niaje? Fiti. Uko fiti? Zaidi tuseme, umepata chance ya kuwa dem for 24 hours. Utafanya nini? Napea tu mamori buda. Mamori wako? Umule napenda kujenga mamori wako? Brother, Abana. Okay. Another question. Sema nataka utuambie white 10 times. Hey y'all, come look at this. White. So what do cows drink? Milk. What are you saying? What is he saying? Ah, nice one. So, another question. What's your worst sleepover experience? Worst, the light report, yeah. Catch up. Okay. Ugali matumbo kwa kizungu inaitwaje? Ugali Get ready. Maize flour meal. Intestines. Maize flour meal plus intestines. Fried intestines. Oh my god. Yakili ni solo tuko nayo hapa kula injili. YouTube. Sasa. Ya mwisho pale hivi. Unataka kuambia mseko kwa kizungu, umenipitisha stage. Kwa kizungu utasemaje? You have passed my location. Jesus. You have passed my location, my location point. My look, where was to alight? You have passed my stage. Thank you. Yamusha kabisa. What day will be tomorrow if Wednesday was 3 days ago? Sunday. So you may win 30 million. So you may win 30 million. Then bishti yako amegonjeka jicho moja. Anahitaji 29 million. Yeah. Utatoa ama utatoa? Sitoi. Eh? Sitoi. Mbona? Jicho moja tuna survive nayo. Peleka ufala huko wewe. Ni ufala gani? Tunamnunulia specs fiti. Si moja imeenda. Moja imeenda. Ingine iko bana. Sawa.